Hey, class, leo tunafanya dance challenge ya mzabibu. Haya, ya salale. Nini wewe, unaogopa kudance? No, havana. Ani wachie! Haya, acha atwoli aanze basi. Atwoli, wewe hatu kae chini, hakuna kenye unajua wewe. What are you saying? What is he saying? Next ni nani? Pastor Nganga. My friend. Yes, Pastor Nganga. Tuende kazi. Bure kabisa, kaa chini. Mama yako tuliba naye disco. Then unakuja kuletea kisirani hapo. We kuenda huko, acha kupingana na mimi. Rigiji, tuende kazi. Next ni Ruto. Ruto kamata flow sasa. Na unajua kutingiza kiuno bwana. Peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika. Ama ulikuwa una practice venye ulisikia hii dance challenge imeanza? Na hiyo kazi wewe unajua mimi naelewa. Okay baba, you are next. Tumalizie class ukidance tuone yako sasa. Makofi.